Igemani katika agencia wakati wowote mtu na sulo fanyizwa chintu marindri na sulo biashara na sulo majumba kuliloa simamiloa chiko tayari simamila inshallah. Jisai biashara hapa mu hapa Malindi. Biashara mu continue sana. Inshallah mjitu na ondoa hilo. Na hapa na pasalama Hassan Abdurrahman Hinza. Minzimi ma khaja minni Abdul Sheikh Abu Abdul Sharibu na kupa salamu hapa niko watamu chino isa hii fanyize tianze kani ijisi mkono hii fanyize tianze lei izi kumakiki na tenangiluwa lakini nani farsama wa mtu ka mkono yu kabila kwa kilmazo hadi kuawe somere marize chitu gani kutirowe badama somere kuawe na kuisa na karantapa kufanya kazi walae mbe kazi ni kazi kasawezi chowe na kwa dana khatala kazi ati mi lazima pate kazi ya ofisini ama kazi ya kufanya kuona nini yo adonio kuona yani hali yani kwa mazingira mazuri ziko hizo hambo chiloro hiyo alama zote hii ni sai upimiloa cho chintu spire nini bateria kupimoa imo kariko ntamu kariko kitu mini upenda nto manake mi kavingi chana tawara chicho wako bontani hapo chilani kio spindri chenda chi ijeraha kabisa hata isangu huona katika TV barawa mi kalanta hapa cha dane istawe nata kistabisho sasa kistabisho awali si kulimana si choloko watu kulimana si fanyo watu mtu kana fanya kabantu khairi fanya kao numbani tiviki kwa hapa we isalahtasho kwa hapa takuruda amini kazio kwa hapa takuruda na amini insha Allah wa ta'ala iko raja assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ramini wante malani kon dimin ruwayini Umar Haji Sufi Muhammad na kimpo salamu na kintarajia kila ya khairi leo video ichi haba ya amina kufanyo ziko video za amini fanyizo karka anti ya Kenya muyo Mombasa na Malindi wabjana wingi wa amini wa Zubiro ama fanyizo barami chini ingi mbe ya kandra na kualomba radhi watu amini wote video za amini wa Zubiro izo raskingia karika TV barawa kasababu ya farsama ama sana ayitu ichi halawatililo karika telefano ama karika kamera za sichi zubo ama magrofano kasababu jisio wantu mara ningi wanakunuza zikopi video zitu zikopi na kila mtu mkutai watrio chintu juhdi ama kodhero huwa nasula kuona video ya kodhero ama watu wanasula kuingine kwa salamu zao watumilo zinakuwa koma watu za watumila salamu maksudi itu ya sichi zubililo video hizo ni watu amini kwa sichi na kwa wana awaje wanazo farsama ama sana zao kwa sichi na kwa onyeza dunia nzimae watu kwa wana kuonana na taikualiko maksudi itu kwa video watu zina kiingira karika TV barawa mbele alfu mara wani radhi lakini ziko video zingine za mi kadirilo kufanya backup nrudilo nasi karka TV barawa so kuwasi ni wantu professional kuwasi china wa mahala platform ama sarva kuwasi china kadirahtira video zitu numake kufanya backup nizintu za si china kudadharato kuwasi china kualisanya wantu witu wa mini ka dadhari yitu ka nguvu yitu yize kwa hui na khtasawara video hizo kwa azuzi na kuruda wabjana wingi wa shuwa fanyizo barramichi na we wabjana wa mafanani karka mui wa Kenya waniradi mara alfu mara na kinambeo waniradi laki barramichi asi shkadirlo kuruda video zitu nitakuona karka barramichi wakoni pamoi nasi ya huviloa Ibrahim Abanur Sharif Ali familia ya Sharif Ali Abanur mi hapa niko hafisa wa viloa Bibela Property Agency Malindi. Chino kuza miploti, minti huzoa, kuloa, majumba, property yote na husimamia majumba. Kama agency huwa chinafanya kazi za simamia wantu kwa shikia masuuli ya wantu wa kuipanyani majumba yao na wantu wa kuapa. Te oda hizo pata kama lampini? Wallahi kazi ningi chinapata kama wantu witu wa mini. Wabjana wingi wako Londoni, wako Amerika, wabjana wako kila mahala na wantu wa hapa pia alhamdulillah chinapata support kao wantu hapa wa mini pia alhamdulillah. Jisai numba kuzoa hapa ni khali wa ama ni rakhisi kamu kiasi? Wallahi utegemea bezi sazo zinakinendo
ziko majumba, ziko numba zikizi mbe kama zamani, wataliwa walikuwa hapa, washifanyu kazi baada ya serikali kwao maana ya kabila ashuru. Serikali fanyizo ashuru kwa ilu, basi wote walazia wafushe Zanzibar wafushio. Isa hizo majumba au mahoteli, makoteji au yonte, ndiyo ya anzi za kulatiloa kuzua kabila rahisi. Na watu numba za ijara ya kupatikana pesa zaidi hizo. Hapo moo ziko za bei za ilu milioni 10, 12. Ziko numba za watu karanto wome neweza kisteraha na azo pia hupatua. Milioni 10, 12 ni pesa gani? Dolari kama 20, 30, 40 ndizo hupatikana numba hapa. Numba na hao watu wengi waamini sawa wana sulo. Kila karka maluni 10 kwawe napata 10% karka ijara kamezi kwawe napata maluni moja inakuwa 10,000. Maluni 10 kwawe napata numba inakuwa 100,000. Utegemea zisio nazo. Mashallah, jisai kazi hapa maisha hii jisai. Alhamdulillah, wallahi chinapita ni hiyo kazi ya dalali hii asiji nafanyo ya property ni nasibu. Ni kama mtezo wa bahta nasibu chaade. Mara iko, mara utooa. Lakini alhamdulillah china pita mbe alhamdulillah. Mutramini wa shishie kazi gane hapa watu chitu gane shkulu chao kadro kwa doa wafanyizo hapa karka Malindi? Tarifu ya mini si? Hapa. Hapa wadhae watu wa mini wingi mbe kila mo wanakipitira wingi wanafanya kazi ya shoma kasa. Kazi za wazungu, wengine wingi kazi zinafanywa wabjana wa ingireno. So kama Mambasa, Mambasa wantu wa inkeneka business za markiti, maalampi. Lakini hapa wingi wako karka kazi za mikono wako. Wantu leo TV barawa wantu wingi watakulangalo. Nasula kuwa tumia risala gani mbe wantu wako mini? Na kwa mbira, kwa ayo nashikamanoa wantu witu wa mini wote inawawahda inawawa. Jawabu za zamani za wazere washifanyo wachibigano wachidorano wachije inawekwa kando wandu na wawamoi wana wanakondokoa isa kwao wana iwana wanakuwa chintu chimoi wanatambulana zisa watu wengine zisao washikamaneno na sitishikamane sichilate mambo ya propaganda na maneno mengine. Wakati gani ingiro hapa we Malindi? Wallahi mi tangu niko Kenya minza zila maka wa 79 za zila. Minimum miaka miwili ndrasela Kenya chishikanta watamu. Wazere wetu miaka au lakini 1986 rudila Somalia. 1990 nanko nrudi hapa. Tangu 1990 misikudirikea zita lakini watu itu wote wapeto zita ndio ilo hapa. Mashallah, kushukura furahiri ntroku wa amindirika menenawe na kushukura. Tro na ame Omari alhamdulillah watu itu wote wamini china kuwa penda wote. Mashallah, na waliko mbjana witu wa mini ufanyo hapa mahala huzoa mijumba ni agency ukunu. Na isaachi ya mziarete mbjana witu wa mini inai Katib Abrar Said Ahmed. Igema karka TV Brawa? Nigemele TV Brawa, mi ulangala isasura upenda nito TV Brawa. Na amin tangu niko hapa karka tia Kenya, tia Malindi. Maka wa alfu wa 1992 tangu niko hapa takriban miaka 28-30 hivi. Miaka ningi uko hapa, kazi gani awe ufanyo hapa? Shifanya kando, shifanya kazi ya sharkani, chishoma, nguo, sarwani, shati, zunguza wazungu. Make baada miaka iyo ndasile ningi kazi ya rashini, kuza duka ya rashini. Isha uza hapa duka? Isha uza hapa duka, lakini enda miaka tena, tangu na kuuzo miaka 15. Jisai maisha ya hapa Malindi maisha jisai? Alhamdulillah, Rabbil Alamin chibarete maisha ya Malindi, kahaba na ningi, lakini suo kwa zaidi, lakini chiwango cha katina akati inapito mbe, alhamdulillah. Sula nito kuruda karkanti hitu ya mini, faide asis petu kwa asis chakpeka kitu mini, mane inshallah mujiru shpenda shitakenda mini na isa pengine itakuwa ni kura ikura hii iyo uchaguzi ya adoni chimariza kwa asi shitakenda mini inshallah
muitu iwe amani isasichira kipendo mtu muitu sosha stakurude mashallah want wingi leo tukurangalo karaka TV Barawa nasula kumpanani salamu kuwatumia ntume gani ama na kuwapa fikra gani watuamini wote na kuwapa salamu watu wetu ahlia wote wako mini uko Moi Sarmad vile wa Said Abu na mpa salamu Abu Muhammad Sarmad na mpa salamu wote watu waamini kwa hiyo mini wote salamu zinakome na waje wako Londoni wote alhamdulillah na wako Amerika wote mjitu nashpafia inshallah nakumbuka kitu gani mini katika moyo waamini leo yawe mchitani kako kumbuka kontas wallahi jabu ningi ukumbuka lakini zingine ndivere alhamdulillah kitu mini upenda ntro maana ke mi kavingi cha tawara kicho wa kwa bontani hapo chilani kio spindri chenda chi ijeraha kabisa hata isangu huona katika TV Barawa mi wantu huyo kalandani huono chilani wako na kistereho wana kupumziko na kuona hai fikra hii ya TV Barawa kwa ifungila TV Barawa wantu wana kuona na fikra hii na kuona hiwe wala hai fikra sura pura hile nito fikra sura wantu wana kudrika kuona na wantu wa mini wa kulini ya shambuloa isa wana kutambulika kila maanake wana kutambulika isa sura wana kutambuliko TV Barawa penye za sura kwa nindi kiwa jalia watu amini hapa hali yao na maisha yao jisau insho hapa ni duka ya watu amini huzwa ziatru ama ufanyuwa kazi ya magozi shita kingia rani kiwa ahwari jisau na mope Haddad mope Mope igema karka TV Barawa leo chukuziarete apa Malindi kiwa hali inu jisai apa Malindi Malindi barabara mshukuru kazi gani yawe ufanyo Mope chukua apa dukani ufanya kazi apa dukani uzaziratu na kuona ni farsama zani ni unazo kamini ndesu apa ndio jisai hali ya ziratu apa uwa nakuzamuini wa amo nakusafirisha kwa kandirani nakuzamuini tuuza jisai biashara hapa mui hapa Malindi. Biashara mui kontini sana. Inshallah mjitu na ondra hilo. Kuna isa karka mui witu wa mini chua au ifanyiza mahala warsha ina hadhara fanywa ziratu na au nakhtaha jawantu witu wa mini. Iko raja kwani nitakuruda fanya kazi. Nitakuruda inshallah. Inshallah na hapa jisai na kuono ni duka ya wabja. Na isa shitakiingia hapa mujana witu na isi memo hapa. Sultani gema karka TV Barawa nawe. Ni gemele mashallah. Takadira kichambia inao. Na Abubakar Ali Nuren. Sultani iwa kala TV Barawa nangala. Na iwa sasura ba. Leo TV Barawa kuziarete hapa. Ufanya kazi gani we? Na kazi zilatu. Kana ziatu gani? We ushoma wa ama ufanya ni? Tinatilanga zilatu tulangu kamarizi. Kamarizi hamiso hapu zilatuni. Hizi ndiwe huwati anzo kamkono. Takadara kichonyo ziatu mape zawe fanyizo ka mkono wo? Kwa tuponyo wanchuzi. Mkamba izi zawanashki. Izi ndiwe fanyizo? Ie, zawanashki. Isa hii fanyize tianzi kani ijisi mkono hii fanyize tianzi lehi? Izi kumakina tenangiluwa lakini nani kufarsama wa mtu ka mkono yu kabilo. Kikina mchitache tu. Hutumikia chitachu sabi kuawe na kukuleta asrimpia kila marasuo? Kila mtu kukuletea ta wazungu takila tukonle sheno na tukafanyilizo. Isa sheno hii muhtawe na kufanyo weso mele mahala kuawe baretewa ambo ni chitachu tukutumikililo? Ni chitatu. Mashallah. Na kasa wabijana witu wa mini hakika wanazo zita za hao kufanyiza chintu. Inshallah na kutaraja kuawe watakuwa mafiore ama nuru za mui wa mini. Asante lero TV Barawa watu wingi watakulangalo na sulam panani salamu. Mkumeda salamu watu wingi kuduniani. Kana haji nur abu aboka haji adunyo hini kuzulo. Na wengine kunangalo wante na kuwapa salamu. Masha Allah. Wakti gani ngiwa hapa we? Wakti haba tu. Ile kamini? Yuzu haribu tu nile kamini. Masha Allah. Na isa ishta kulangala kalansi ishta kadara kingi anrani ukuje. Wama wabjana wana kushomo sharkani wakazi si hizi makasi hizi hizi ndundo hizi
Hicho vilo wa chishibiti, chishibiti so hichi? Chishibiti. Hichi nishpinsa, chiko chishibiti nacho? Chishibiti kusaru. Hichi nacho vilo wani? Inshallah mujitu na wabarakira, mujitu na wabarakira kazi zao na watila baraka. Na mujitu na leta mahala mape ya uku wa uwa takfanya company nkulu takfanyuwa. Sila Bravo Photo Studio. Kila mtu mtuamini hufanatira ina yake ya muiwe wa mini. Na sasa kingia katika duka hii kiwa ahwali wa mjana au fanya dukani ufanya kichintu gani kazi. Ya Umar Nur Mumin Mope. Niko Kenya zaidi ya miaka 30. Takriban miaka 30. Hapa kila chintu chumanizi hapa si. Ufanya kazi gani hapa we? Si wallahi hapa ufanya maprinting, ufanya mobile, ufanya wa. Kambie, kila chintu ufanya wato. Kazi hii na iwa, kazi hii na iwa kusu kazi sahari na kutumikia makambiutar na kutumikia zintu ningi. Somere la zie skolani ambo baretelile ambo ni chitacho. Wallahi mobile ni chitachito tu. Aye. Ha, ni akhiri tu meza kila chintu. Chua ana uhamu ya kubarata chintu mtu kubarata tu na. Isa hii hapa ya mino kuono chisho mkono. Kubadila chiro, ha? Hii ya chisho mkono. Na kubadila touch, hii wa doa touch, hii kuona. Kubadila wa... Nini yo hiyo? Ni iPad ama niyo? Hii ni tablet wa doa. Tablet. Hizi za China China to hizi. Chiro roche basi nitana kufanya. Chanuzie. Na kubadila kupatika hapa kubadila wa. 2005 muna zizi kazi ya kompiutari. Mudama hizo skola, basi. Mwenze kazi hizi za kompiutari nini. Isa ufanyi za ruhu yo wa ambo? Haa, daka binafsi kazi. Skandikuwa kazi. Hapo dukani kaa kuchuna kuona andishie Bravo Studio. Bravo Studio. Hey. Ina yu kaze ina Bravo. Tangu mi kize. Tangu si abjana kushpenda. Bravo, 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 bravo. Fanatia muyu. Eh, kabisa. Iko raja isa wakti u madama weni imu bjana amini. Iko kuawe na farsama iya awe barito kenra kwa saidawa na amini kuawe na kwa barsha na awe. Inshallah kasani. Mutu barsha wenzwe na imu jitu. Ije ilmu ya huzida zaidi huwa forti zaidi. Kila chim barsha islamu menziho. Soto antu amini ay islamu. Jisai kazi iya apa ine biyanshara ya mjisai. Alhamdulillah. Nakpito ambe sa sura. Sasura familia na kupitua sasura. Nimi makina ziko hizi ambo chiloro. Iho alama to zote. Hii ni saa hii. Upimiloa. Chua chintu shpire nini bateria kipimoa. Imo kariko ntamu kariko. Watu wingi leo takulangala wawe karika TV Barawa. Na sula kuatumia message gane ambo kumpanani salamu. Inshallah kwamba mujitu tumui vitu narude kana zamani inshallah. Kama tumia watu wote kwa kumbuja uko. Kumbuja uko sajima nani wote salimia watu. Madadine kina manuru wote salimia. Zazila pi mini we? Ha? Mini zazila. Wallahi tasila. Mini lazio mini na umia kaminane meza. Eh wicha. Kumbuga michi haba lazio. Lazio 1990 lazio. Mina Abdelatif Sheikh Abula kumagadera Abdel Sharibu. Mini shikaranta fi? Biruni. Kontra Burinu? Me Biruni. MashaAllah. Leo chie khuziyarete apa watabu. Shukura. Meo kushukura mbe kwa nilile. Mishitamana nafse kuwe kukoza kwa TV Barawa. Tambile? Kulangala. Kulangala. Mulangala saa zote ulangala. MashaAllah. Nzele kila chintu alhamdulillah. Mujito nitea manini na siti ya sula kuwe. Apa suwa mahala. Tambila mbo? Eh. Hapa na kuono jisawe ni duka hapa yawe huzoko. Ni duka maana hapa ishikamanene ni wazungu watao wako fanyo kazi. Watao wazungu watao wako kwadri fanya kazi. Isa wakati huu jisawe? Wakati huu maana mbovu mbovu kabisa. Paka makani tena. Wawe na kuzani, wakati kama mbeo kwa hapa? Mimi miaka mingi niko hapa. Takribu 10 isa mwala. MashaAllah, miaka 10 hapa. Jintu ningi, ghibra ningi bareto karkanti ya Kenya. Nakhtasha wakti uyu muiwitu wa mini ni kishtahaja kwa asikchi na
kaanza kuruda kwa taratibu taratibu. Watarudia sura kuruda kabisa, mimi sio sura kirudia kabisa kabisa, hapa pata mtu kumuuliza tamuuliza kabisa. Khadira kichambia farhi mape ya muamini na hapa ni. Be hapa maradhi mingi kabisa, mimi muamini ni mahala afya. Tambia mo takinenda nini hapa ni muya mara. Sio muhimu sura, tambia maradhi mingi. Isa kitu gani cha wewe kuwa po fikira watu wetu waamini ukujeza wewe no hapa kwa wewe zilo kwa kabila fikira watu na kurangalo wallahi watu waamini wa kumini mitokuambia wana kante papo swa swa de changa ndirani wala nijetambira mu zaidi kao mini watu waamini kiasi kama hapo ukalantoche on sita wewe o si sita Oi, kokwani udirkamana mala ma pejisi mara ma pekilana. I udirkamano waqta ta'ziya, waqta harusi, waqta jab ma pesturuka udirkamana no. Pero antu winga tukolangalo karkati barawa. Kanawe chirangala de tukolangalo ave. Sulam panani salamu lelo. Wallahi me ko pontu amini want salamu khasam ben pabui badrone. Salam madam ne mana no manam keba. Sadia. Pro komini mujur tamanini ya. Mahala wako asondoke. Mashallah. Santa mzee mfurahile kwa mina huona wele. Asanta, asanta umarima. Inaya mihambilwa Said Usmani Haji Guo. Asize, namina khairiza na afiaza na amin utaraja kukuhani lelu nisharafile na ane mujito kinsharifa. Namisa nukuhadani mkula edhani Usmani uko Barawa uko. Mahamud Usmani ni muna. Jilani Usmani ni muna sisi, lakini mkula ni Edhani Usmani sisi. Wanao moyo ni hambilwani abu wa Said Usmani, Nureni wa Said Usmani, Umi wa Said Usmani. Wanao watatu ni aume sisi, nami ahlia wonte mujitu mene napa afia, nami mahalami niko mujitu nami napa afia, nami hutaraja maana wonte wenu kuamini na kunibona naamini kiliona. Mashallah, wawe tangu wakati kamu hapa uko we? Huwa miaka 30 mimi niko ukuno. Wakati ningi? Wakati ningi niko hapa mimi. Wakati ningi niko ukuno mimi baliko sadiri. Hata mbaliko moshi, mbaliko moshi. Mbaliko moshi mpanyza amane, mpanyza kule chendo. Lakini sasinao dibu. Nimesikitini na kuoloka. Nakhsala wakati ntanuze na kuja na kuna. Isa mahalami niko. So kaka nubane hapa niko mijiranini. Kasi ka nai nani ambila saidi wawe miaka 30 ni wakati ningi yawe kwa hapa na kuhisabe kwawe uko kana mtu kukarka ntie hapa wallahi mi sababu nini yo mahala uchwawe na kenda tu hendi tujisi mbele santi hondolo ni mojitu kasize lakini chibami na koloka sharti mbe kuamini tayari kaka numba ya mbashiri kule chini fanyize nolosheri kwa amina na kenda sukishila kwa andro iyo misi na khadira fanya zaidi mbeya fanya kaka numbani kule chini kwa ami nenze nishikile kaka numbani kisireha kaka numbani kwa amina kenda kamkula kishikila kamuna na kishikila iyo hata mbele litamu kwa amina wawe muiwamini chitu gani chawe na kukumbu kolero Muyamini mimi kuli mahala wa iko cholo ko chenda Baghdadi chine ndo wa iko kuli mahala cholo ko kasize chenda Biladi kuli mahala chendo narano ko chendo kasize kuli mahala cholo ko lakini satena iyo muiba mujitu mine subhana wa taala funze funzile so kana awali wanto chine nda horia wa iko satena iyo horia ba mujitu nafanya kwa lakini isa wakati uyo mini degere wanto wingi wanakurudo Nakhtasha kuwasi isa shkumere wakti yasi kuwasi china kurunda karka muiwitu wa mini. Iyo muiwitu china penta si kuwa china kenda kitu mini. Lakini yu mini shati mbele na istave. Ichiwa istavili bila mtu kambena nasula koloka yebene watako hizo takoloko. Lakini shkadiri si kistavisha muiwitu kursi weno kwa da kistave. Si kuwasi jina kistavisha siwe mene isa si shikaranta apa chada na istave na ta kistavisho. Isa ta kistavisho ni. Awale si kulimane si choloko watu. Kulimane si fanyo watu. Mundo kana fanya kawanto khele fanya kawo numbani.
leo TV barawa hii watu wingi watakulangalo sulampanani salamu mimi kwa hapa wote salamata maji bako wako wako barawa wako Somalia wote wote na mimi salimira kasize salima Abakari wa abai na mimi salimira salimia munaza salimia mkula wote ahli wako wako barawa wote salimirani ahsanta furahide wawe kuamini ni khudirshire we na kushukura zaidi lero afwana afwana na mimi kishukura kwa ana kutuba kaenda kwa mui wetu wote watu wote kumbona wana kwa wazima kumbona na wajana wetu amini wanafanya hapa kazi na kwa egemeshao karka TV barao igema karka TV barao tahadhari kichambia inaume manzo anza na mimi hafagani yawe zazila mbe asalamu alaykum mimi na huvilowa Abubakar Sheikh Nur mimi shikalanta hafa ya Baghdadi isa niko Kenya na tangu niko Kenya isa takriban miaka kama miaka 9 DC niko Kenya alhamdulillah mbaye china kifanyiliza kazi hapa katika kazi ya zilatu china kupata mbaye yo riski hitu lakini yo kwa ati nafanya kazi kwa awe na kuweka pesa mbaye hapa nini terezano so sura familia ni hiyo kazi china kifanyiliza mbaye alhamdulillah china kupata yo riski hitu china kipatilo napata ma insha uji sawe kwa ono kwa insha haa nakipatila ma insha alhamdulillah mbe nakushukuru TV barawa kichilila paka apa kichuza masuali alhamdulillah kazi hii barete piwe mini amba barete apata hii kazi walae wawe shifanyo alikuisa na wawe file mujitu na mrehemu ndiye shifanyo hii kazi mi mpete yo maarifa kake mpeto ndio mbareto kufanya kazi zilatu wawe mbarshizo mimi ni wena iwa wabjana wingi ukanta zibarzani na kazi hutala kazi kana izi ya zao zawe na kufanyo wingi ya wakiri kufanya chintu gani leso mini kwa otra wapende kufanya kazi izi ya mbe shkodhalila kazi mbe ya khtaluwa so sura kazi ni kazi hata khtawanya antaka pia ni kazi kasese chuawe na kuhadami na sula khtala kazi sura takhpatapi mahala mujitu kujali ilo hapo alhamdulillah takifanyiliza iyo kahaba na ningi yawe takhpato takshukura mujitu lakini chihadaisa tala kazi yiko mara mahala takhpata mahala ingine upate mbe alhamdulillah mujitu siyo mkata bilemi kingila karka kazi azilatu na shukuru mujitu alhamdulillah mbe yo riski zitu chinakipatila hapa wabjana na uu inge takurangalo wako ukaranto wafanyi kazi na kuatumilani kuambilani na mbe na khinlomba ni walali wa ahlia wenye nini tawana kufanya kazi mbe na khinlomba yani kwani yani kazi staleni kazi yani takpato yu kazi taku inawe fanyani kakisa kazi ni mtu kwana kimerela ruhi ya maisha chahadadala kazi yani so sahali ya kupata kazi sura nakhtashawe kazi kwa umtila mtu mashkuli humreba kwa ina kena mahalambu vucho wa mtu nakufanya kazi nkakalila chuawe na ukazi yo mahala chingila fijiri na kulawa iloni mbe yo kanatanga tazibarzani kufuta mihashisha kujajati hizo jabu hizo zote zitakuwa ntazima akhilini kasabe na kushughulikia na kazi hiyo nikimerela riski hiyo kimerelo na isa cha maigisha mjana vitu mingine naye igema karka TV barawa chambe inao inaya kamilu viloa mubidi Muhammad Jamal wawe inaye watu wote wana mio Hamada Jamala da Jamala kuzazushka tafagani ga mish والله شكلان تبغداد شكلان تونزا زي نقوديشو لكن وقت جاني نجلو أبا بي ماكا و 2000 نجلو أبا كينيا نخونا فسو يو ماكا و 2000 نكالا واليكو تشيحبا وقت يو مباليكو تشيحبا مباليكو لكن نيلة ميني جيرا نيلة الحمد لله بنينا نحليا بنينا ما شاء الله وانت وينجي نوابينا ما شاء الله وشكورا كازيغانو فانيو أبا بي kazi asufanyo ni kazi ya zilato tu chondokelele chimalize soma chishikile kazi yetu ya wazele wetu hao washifanya tangu zamani tangu mini paka wengine wale hapa ifilile hapa ni kazi ya zilato chishikile hiyo chinakifanyilizo chinakipata riziki zetu
Karka kilmazo hadi kuawesh somere marize. Chitugani kuchirowe badama somero kuawe na kuisa na karantapa fanya kazi. Wallahi chintu cha somele alhamdulillah malize basi mawawe ifilile ni mame tusalilo na ahlia alhamdulillah mbene ni sumbule wantu simere kapa nsomesha simere kapa nsomesha yami somesheza alhamdulillah na wansomeshezo mashallah mujitu na walipa jaza yao basi adileni ni merile kazi yoyonte yami takadurofanya nifanyiliza alhamdulillah mpete maana menzawa mpetro Barshiza kazi mbarshizo inaye Abdul Qadir Barshiza kazi mbarshizo alhamdulillah basi nishikilio kazi nishikililo paka mbele fundi mbelo isatangu nafanya hiyo kazi ni miaka 4 inshallah chuo Abdul Qadir ni kurangala katika TV Barawa na watu wengine na kuambilani wallahi mbe Abdul Qadir mshukura mshukuru wa mujito shukuru lakini naye ni mtu madama barshizo mi kazi alhamdulillah mshukura nimezawa na anko ni imuna Komeze kule komezo barshiza kila chintu mbarshizo zilatu disakuza mala pelekoa kila chintu mbarshizo ndasilemi hapa kazi na mbilemi mubidi lenza kazi lenza mala wata kikomelo mjio wata kikomezo ni hapo so na wantu wa ahlia wako mini wako ibanyani na wako hapa Kenya na kwa hapa salamu na wana kwa hapo na kuambilani wallahi kazi ni kazi tu kazi yonte ni kazi isa shikalanta wecha adani mi kazi ispendi kazi ispendi na sula kazi ii Iyo hupati iyo. We mahala hayo na usulo, enda fanya kazi, fanya hijra. Mini nitaku kazi, endele mkodisho, fanya hijra, mera kazi, mera. Mkodisho nitaku kazi, enda mera mahala ingine. We mtu shikomeza miaka 18, so lazima na kalentina mzelewe, na mdibe mzelewe, na mdibe. Mtu hulawa hijra, enda imerila mahala mape, fanyiza kazi, fanyiza ula mgalawa zelewe. Na awo waliko wabjana wa mini pamoi na fikra za ziara za sicha kwa ziara to wa mini ukalanto malindi na leo chiko na munaitu hapa Lamumba Lamumba ni mkule igema katika TV Barawa manzo chambi ina wa wantu wanapate khiwa mina jelani fuadi abu bakar nur Lamumba na shakafu adi ni Ni munazao. Na Burhani ndiye mkula. Awaje ni munazo. Awaje ni muna, Burhani ndiye mkuru yetu. Hii ni barnamichi ya TV Barawa na kuwa mera wa shogitu wa mini, mahalawo wako, chena kiwa hali hao. Wakti gani hawa ingiro hapa me? Wakti hawa ingiro hapa 99. Alfa tusumia wa 98. Wakti ningiro hapa Naitha maana yake niko hapa mi kinisalimia jamaa wako hapo wote hapa fanya kazi gani? Hapa fanya kazi ya ziatu za zitu za kawaida ziatu zitu jisai maisha hapa maisha wallahi alhamdulillah nakupita sawa sawa nashukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Shwamiye, mini shikaranta pa waliko albamba zi? Albamba shikaranto, albamba. Mini nakukumbuka chintu gani wechawe nakukumbuko? Mini, yami nakukumbuko, shikumbuka, chimkumbuka u, chimkumbuka u. Matezo gani? Matezo ya ishtezo. Matezo ya, mini matezo ya ishtezo wa nakukumbuka ni? Nakukumbuka ni, kana idi, minanguro, ishtezo wa matumbura. Shtimiri, hojai, na nini ingine, ingine sika MPC ni sikati. Hadira chimuma hape mananguro kichambia hanzoa ya mananguro, ae? Mananguro? Ewa, kakuna bernani shiyo. Ae, chambia? Ha? Ae, chanzizi chimuma. Chimuma isi kajilizo? Kwa mimi niko karka, lelo ya lela, ya lela, lela ya lela, ya lela. Apa waktu awak cikgu? Cikgu fukoi cikgu ni kau? Ah, waktu awak sampai cik lelishow amin. Lelishow, tinggalu awak kerja, di sini cik kondrani apa jual bermini cina bigaziu, noi tu jenuh bigu akan kertasi. Kertasi. Nak kumbuka waktu ya tarikh syarimu Oktober waktu ya. Jadi, nak kumbuka? Aisyah nyuwan apa? Apa sih simbel kau ambil si mana ke condro sheres kumoi? Shtukila kagari ntano special mkudisho fanya Oktober. Shtukilo nani? Nani ya?
Alhamdulillah, mbele hapo Kibishire migoma, kipisire kari mbovu, wengine wafile, wengine wako hai. Kivumbi cho yuko hapo, matotrope ntinzimae, matotrope. Tia kushukuru Mungu, mjitu au na chionroke ba, ashpende marwa migoma. Watuwa baghadadi, wanazunrimbo, kanamuwa da kule, kule, kababa, kule. Watuwa albamba na yon nao. Albamba, watuwa simisi kukasa kwa na ilimboiro kukasa hawe. Albamba yao, albamba ure, ukila haiba doda. Asata, wakti ligi kwa pawe, isalakitisho kwa hawe takuruda amini, kaziyo kwa hawe nakuruda na amini. Insha Allah wa taani kuraja. Watu wingi wa nakulangalo karka TV Barawa lero, nasula mpanani, prumia nani salamu wa nakulangalo siyo. Nasula mpeka salamu? Ndugu watu amini wote wako si wako Barawa wako utamale ingine na watu na kuangalea watu ingine nani wote mina furaha utamina iko raja kuya hapo na uraja kuya hapo isawa pe salamu nani wote nani sae Burhani Lamumba Sheikh Fuadi na ndugu yangu lakini filo na mtoto wake na yeye lakini wana utungu maana yake lakini pole shaku pete salamu Sheikh Fuadi ndugu yangu na kuletea salamu tukunjiba mara mbili tatu sijui nayo ni muna atafaule kwa hizo basi shukrani na mimi furahi ile ntoko asicha kuziara tarero kaka kaka kazi na shukrani.